asubuhi katika shule ya sekondari ya Kiamabundu Mixed Secondary School. Yule supervisor ambaye anasimamia mtihani wakiwa pamoja na invigilator pamoja na security officers ambao wanafanya kazi ya kuchunga mtihani pale waliweza kumnasa mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anafanyia mwenzake mtihani. Huyu mwanafunzi ambaye alishikwa anaitwa Angwenyi Brian Nyakeri, miaka yake ni 20 na ni third year student pale Kisii University. Alikuwa na keti mtihani akimfanyia ama akimpersonate Nyamwea James Martin ambaye ni candidate. Huyu Nyamwea James Martin ameregister mtihani katika kituo cha private center ambaye saa hizi inakuwa hosted na hiyo Kiamabundu Mixed Secondary School. So alikuwa anaketi kwa English paper 1 ndio alikuwa anafanyia huyu Nyamwea James. So kulingana na taratibu za mtihani, yule supervisor na invigilator waliweza ku identify kama impersonator.